nafikiri ni Daudi wa Maroga Magoli. Huyu ni Daudi mwana wa Yese, semeni amina. Anayejua maana ya kupakwa mafuta. Sasa Daudi akasikia mfalme jina anamwita Aksi akipanga vita juu ya Israeli. Akagundua Israeli inaenda kupigwa. Akaenda akamwomba mfalme, naomba na mimi niende pamoja nanyi vitani. Akijua kabisa kwamba hii vita siwezi kukubali kuona Israeli wanaangamizwa na Wafilisti. Unajua ifike mahali uwe na uchungu na kanisa lako. Kama Mungu anataka kwamba kwa zaka na sadaka zako ufalme wake unapanuka, si utoe. Hali kama hiyo ndiyo njia kupanua ufalme, kwamba ufalme wa Kristo unapanuliwa Yerusalemu, Yudea, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Jamani, tuungane na waadili za wenzetu duniani, tumpe Bwana. Sikia, nataka kukupa hatari ya kumwacha mtu mmoja. Sasa mambo yanasema, Mungu naye ana mambo mengi. Daudi alipoomba kapigane, baadhi ya washauri wa mfalme Aksi, wa mfalme basi wa Filisti, wakamwambia huyu mtu ni yule Daudi tunayemjua. Akasema ni yeye. Wakasema Daudi hawezi kwenda kuwapiga Waisraeli, hawezi. Mimi nashangaa tu mwalimu mwenzako nampiga. Nampiga kwa maneno. Napiga biashara yake, panga kifanikiwa una hasara gani? Si huyo ndio siku moja atakukopesha? Mimi tunitamani njoro manibesa na nitamani basi funga mkono. Naelewa. Wakamkatalia Daudi. Daudi anaporudi katika kijiji chake alichokuwa amepewa kinaitwa kijiji cha makimbilio, kijiji cha Sikilagi. Akakuta mifugo yao yote mpaka na mke wake wote, wanawake wote wa kile kijiji wamechukuliwa wote. Yaani kama wake zenu. Yaani wake zenu wote wote mkuta wapo. Mtarara. Eti ba, mtarara mke wako yupo. Angalia rafu ya mama anasema sitalala na mtazama mke wake. Muradi, sikiliza kina mama, tuna wagombezaka tu kule, lakini mkiondoka tuna haa. Mimi niwatie moyo wanaume wenzangu hao, kina mama tuwabembelezani. Wanunulieni matango wale na vindizi kisukari wakae. Mimi nikiwa na hela namnunulia hata ndizi, amina. Yes, hata leo na mpango wa kupitia ndizi. Yaani mfanye tu afurahi jamani, mtoto wa watu. Amina, pendwa mkono. Onesimo, nasikia hapa wewe ni mkwelima. Ndio maana alikuwa na maneno mengi. Ukiwa mkwelima, unahubiri kidogo. Amina, Onesimo hapa angeta. Jana Igoma alishusha. Sikia, Daudi alipomkatalia akarudi, hakukuta chochote katika ule mji, na kijiji chote kimepigwa moto. Hatari ya kumwacha mtu mmoja. Daudi akamuuliza Bwana, Bwana, niwafuatilie hawa watu waliofanya haya? Mungu akamwambia wafuatilie. Akachukua ile mawe mawili kuli na kumi makata kwa kuhani. Jibu likaja, wafuate. Wamekwenda watu 600, wamekwenda watu zaidi ya 200 wakazimia. Maana safari ni ndefu kwa miguu. Labda nikuchoka hapa, labda mpaka Singida. Na Singida mbali. Basi mpaka nani? Wapi mbali kutoka? Shinyanga. Watu wametoka safari ya mbali, wanafika nyumbani, kila kitu kimeungua, hawawezi kutulia. Lakini umo njiani wakamkuta mtu mmoja na hema. Daudi akamkaribia, akashika hivi, akagundua bado kuna kawai.
akamwambia watu leteni chakula, wakauliza leteni na maji anywe, wakamnywesha maji, wakamnywesha chakula, wakamnywesha maji, wakamnywesha chakula, kakarudi ka macho, kafunua macho, nakuta ni maadui. Wakamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni Mwamaleki. Unatoka wapi, unakwenda wapi? Ndipo akatoa siri zote, mtu huyu. Na kwa mtu mmoja, lile kundi la askari wote waliokuwa wamevamia ile kambi waliangamizwa na kutekwa kila kitu. Na waomba watu wa Kishiri, Fumagira na wapi, kupitia mfumo wa CFMS, kila mshiriki tumwangalie anakwenda pamoja nasi au la. Nipo sasa nirudi kitabu cha Yoshua, tuko pamoja. Soma Yoshua sasa 7 mstari wa 3. Inasema, wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000-3,000, wakaupigia Ai. Baada ya kuwa wameuteka ule mji kwa njia hii niliyoonyesha, sanduku limetangulia, makuhani wamebeba sanduku, wako 7. Makuhani wengine wamebeba, wamechukua pembe, wako 7. Halafu mashujaa, halafu askari wote Israeli yote walikuwa naitwa watu wa vita, wameenda pamoja nao. Maana tangu walipotoka walikuwa naitwa watu wa vita, tangu aliye mtoto mpaka mtu mzima waliitwa watu wa vita. Hata aliyebeba tu kikombe baada wanatoka nchi ya Misri aliitwa mtu wa vita. Walipokuwa wamemaliza ule mji, angalia hili kosa. Yoshua akatuma wapelelezi kama alivyofanya mwanzoni. Alivyowatuma wapelelezi wawili mji wa Yeriko, akatuma wapelelezi tena. Awamu hii ni kama hakuwa mwangalifu sana. Bwana, Biblia haitaji hata aliwatuma wapelelezi wangapi. Wanamletea taarifa, wanasema wasiende watu wote, maana kabuji kaai kenyani kadogo, waende watu kama 2,000-3,000 tu hivi. Kosa, tunasema kosa. Ile inaitwa kosa gani hilo? Kosa la? Mimi ningeweza kusema lilikuwa ni kosa la kiufundi. Yoshua alikuwa na kaona kamti kaai, anadhani ni kadogo. Akadhani kanaweza kupigwa tu na watu 2,000-3,000. Walipoenda watu 3,000, Biblia inasema wakapigwa pasa, wakafanya nini? Wakashindwa. Ndipo Yoshua, ili nisije mkaisha, Yoshua Biblia sema, semeni amina. Ndipo Yoshua akafanya ufuatayo, simameni tena tufanye haraka. Simameni wale watu. Ndipo Yoshua akaenda akamuuliza Bwana, kwa nini tumepigwa? Ndipo Mungu akamwambia siri, hata kama ungekuwa ni mji wenye mtu mmoja, mulipaswa mwende wote. Hata kama mji wa Ai angelikuwepo mtu mmoja, mulipaswa mwende wote. Sasa angalia Mungu alivyomwambia wapange watu. Na nikimaliza hivi mchungaji, mimi nitakuwa nimemaliza. Mungu akamwambia, jamani, tuuchukulie huu ni mji wa Ai. Sawa jamani? Huu ni mji wa Ai. Sasa tunaenda sura ya 8. Ni sura 8, tu nende haraka. Msomaji, soma mstari wa 3. Haraka. Basi Yoshua akainuka na watu wote wa vita pamoja naye, ili waende Ai. Yoshua akachagua watu 30,000. Watu mashujaa wenye uwezo, akawapeleka wakati wa usiku. Asante. Unaona Mungu anavyomwambia kwamba Yoshua, huu mji huu, sikiliza, ulivyofanya katika mji wa Yeriko ni tofauti. Akamwambia hivi, hebu angalia twende haraka. Kama huu ni mji wa Ai, Yoshua kaambiwa na Mungu, wachukue watu wote wa vita. Chukua watu 30,000 uwapeleke. Njoo sasa. Sasa huu ni 30. Wapeleke upande wa nyuma ya mji. Akapeleka. Jamani, hawa ni 30,000, si ndio? Yeye alikuwa ameambiwa 2,000-3,000. Mungu akamwambia tena, wachukue watu 5,000 uwaweke upande magharibi. Ni wapi? Uwalete magharibi.
Semeni amina. Semeni amina. Mungu akamwambia tena Yoshua, wachukue watu wote uende nao upande wa kaskazini. John. Wote. Mnaona huko mtu anapopigwa eh? Unaweka watu 30,000 upande wa nyuma. Unachukua watu 5,000 unaweka upande wa magharibi. Hawa wanaitwa waote yao, hawa wanaitwa wavizi yao, hawa wanapelekwa upande wa kaskazini. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni kujionyesha. Wanajitokeza ili watu wawaone, na wanapowaijia wanachindia kana kwamba wameshindwa. Hiyo ilikuwa ndio science ya kuushinda mji wa Ai. Jioni ya leo watu wote tumtolee Mungu pampango, wazaka na sadaka. Wazee wangu kwa kanisa, hakikisheni jambo hili tunalifanya na kulisimamia kwa bidii zote. Bwana awabariki sana. Bwana watie nguvu. Amina. Bwana waimarishe. Amina. Kwa jina la Yesu, amen. Amina. Kuna swali kweli? Asante pastor.